Ufalme wa Mwenyezi Mungu ni wa milele na ni wa kuishi siku zote na milele yote. Asanteni kwa sababu ya wale wanaofuata kile mahubiri tunayoyapata hapa, na pia asanteni kwa wale ambao na like our pages in Facebook, in YouTube na mahala pengine popote pale kwa social media. Na washukuru sana na watolea kofia, nasema asanti. Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwatendea mema, na neema ya Mungu yaweze kudumu pamoja nanyi. Na washukuru wote ambao wanasikiza hili neno na kuweza kulipaza kwa wengine, kulisambaza kwa wengine katika njia hiyo ya mtandao ambao tunalishika nane. Na asanti kwa wale wote ambao wanategemea ama wamejitolea kusimama pamoja nami katika haya maneno ama katika hili neno, na katika mambo yale mengine yote huwa ninashiriki kwa watu wote, kwa maneno ya maendeleo, kwa maneno ya kuangazia kile ambacho ni cha maana na cha muhimu katika maisha ya mwanadamu na katika kujijenga katika hali ya kiroho. Muda huu na wakati huu ni wakati mwema ambapo tunaweza kulishiriki neno la Mwenyezi Mungu, na neno tunalolitazama leo ni neno liko katika kitabu cha Mika. Tuko katika kitabu cha Mika, kwa Waingereza wanaweza sema kitabu cha Mika, na kwa wengine wanaweza sema Mika, na kwa wengine kulingana na mahala ambapo umetoka na kulingana na lugha ambayo inatumika katika kuelezea jambo hili. Na kwa hivyo katika kitabu cha Mika ni ile sura ya 7 na aya yake tunayoanzia ni aya ya 7 na kuelekea hadi aya ya 10. Neno nitalisoma kwa lugha ya Kiswahili, na neno linasema hivi: lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Hivyo ndivyo Mika anasema katika kitabu hichi cha Mika 7 na mstari wa 7. Anasema lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Hayo ni maneno ambayo ni ya maana sana, maneno matatu ya maana sana. Jambo la kwanza anaposema nikimtazamia Bwana, kumtazamia Mungu, kumtazamia yeye Bwana yeye mwenyewe. Ya pili anasema ya kwamba nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Kumngojea, hilo ndilo neno ambalo ni la maana sana, kumngojea. Na neno lile lingine la tatu anasema Mungu wangu atanisikia. Kumaanisha anapomtazama anaongea kuhusu mambo ya macho ama ya uso. Anaongea kuhusu mambo ya macho, kutazama. Jambo la pili anaongea kungojea, na jambo la tatu anasema Mungu atanisikia. Kumaanisha hata nyamaza, hata tazama peke yake, atatoa na sauti yake ili Mungu aweze na kuisikiliza hiyo sauti. Ataitoa katika maombi, ataitoa katika kumulilia, ataitoa katika kulingana na yeye, ataitoa kulingana na kumulingana na Mungu, kama vile Yabezu na yeye alitoa sauti yake kwa maombi. Na kwa hivyo anapotoa sauti yake, Mungu wake atamsikiliza na ataendelea kungojea Mungu wa wokovu wake. Wokovu ni nini? Wokovu ni kuokolewa, ama wokovu ni kuweza kutolewa katika maangamio. Mungu alituokoa kwa maangamio ya dhambi, akamtuma mwanae Yesu Kristo, akatoa dhambi yake, akatununua ili tusije tukaangamia katika dhambi. Na kwa hivyo huyu anapomngojea Mungu, Mika anajua kwamba Mungu wa wokovu wake ataja na atamuokoa na yale yote ambayo yanaendelea kumwangamiza. Na akasema ya kwamba atamtazama. Mbona amtazame Mungu? Ni kwa sababu
unaweza tazama mambo mengi, unaweza tazama mambo yaliyokuzunguka, unaweza tazama watu, unaweza tazama wafalme wa duniani hii, unaweza tazama wakubwa wa dunia hii, unaweza tazama, kama ni mke utazame bwana yako, kama ni bwana atazame mkewe wake, na unapowatazama inakosa kuleta maana, inakosa kuleta faida, inapokosa kuleta na uzuri unaotazamia. Lakini unapotazamia Mungu, hakika njia zako zitaendelea kuwa sawa. Huo ni sura ya 7. Sura ya 8 anaendelea kusema, usifurahi juu yangu, adui yangu niangukapo, nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Anaendelea kusema, ninaweza anguka, lakini usifurahie ewe adui yangu, maana hata nitakapoanguka nitasimama tena. Hata kama nitaingia kwenye giza, Mungu atakuwa ni nuru yangu. Kuna wakati mwingine mwanadamu anaanguka kwa mambo kadhaa. Unajipata huko unekusudia kuwa kwa jambo fulani, lakini umeanguka kwa hilo jambo, umeanguka kwa maangamizi fulani, umeanguka kwa mwelekeo fulani, na watu wengine wanafurahia, wanasema alikuwa anajifanya ni hodari, alikuwa anajifanya hawezi anguka, alikuwa anajifanya hako na nguvu, bona ameanguka, ni kama ameshindwa na hili jambo. Usifurahie huyo mtu, kwa sababu atasimama tena. Anaweza kuwa ameingia kwenye giza ya mambo, ile giza inakuwa ni giza kubwa sana, anajaribu kutoka hawezi akatoka, anajaribu kupenya hawezi akapenya. Usifurahie hilo, kwa sababu Mungu anaweza kuwa nuru yake, atakuwa nuru yake na atamuondoa na atamuinua. Mstari ya 9 anaendelea akasema hivi, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemuasi. Hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika. Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama. Sasa atakanyangwa kama matope ya njia kuu. Unaona, anasema kweli nimemwasi Mungu, lakini ninajua ya kwamba huyu Mungu ambapo nimemwasi, ghadhabu yake nitaivumilia, maana yeye mwenyewe atanileta kwenye nuru. Na atakaponileta kwenye nuru, adui yangu, yule aliyeniweka kwenye tatizo, na yule ambaye alifurahia yale yote niliyoyapitia, ataona aibu. Aibu itamfunika, na atakapofunikwa na aibu, yeye ataniambia, yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana yako? Yuko wapi Mungu wako? Yani kuna watu wengi zaidi duniani huwa wanakuuliza, kwani wewe unasema wewe ni wa Mungu? Kwani Mungu wako hawezi akakusaidia? Mwingine anakuuliza, kwa nini unadharau Mungu ambaye wewe mwenyewe unasema unamfahamu na unakaa kwake? Mbona Mungu anaruhusu haya mambo yote ya kufikie? Basi atafunikwa na aibu, na atakapofunikwa na aibu, basi Mungu atajitokeza na atakuja na nuru kubwa sana. Na ile aibu itakayofunika yule adui ni aibu kubwa sana, ambayo haiwezi ikanyanyuliwa kwake ama kutoka kwake. Itadumu ikiwa imemfunika siku zote za maisha yake. Na kwa hivyo Mika anaongea na wewe, Mika anaongea na moyo wako, Mika anaongea kwa nafasi yako, vile alivyo yeye mwenyewe umizwa na yale mambo wakati alikuwa anapitia kwenye ghadhabu ya Bwana, na wengine walikuwa wanafurahia. Lakini Mungu mwenyewe akaja akawa nuru kwake, akawa hata kama ameanguka amesimama tena, na Mungu mwenyewe akamsimamisha wima, akafunika adui zake kwa aibu. Na mimi nakwambia wakati huu, siku hii ya leo, unaposikiliza hili neno, wakati huu unapolisikiliza hili neno, ni kwamba wewe mtazamie Mungu. Unapomtazamia Bwana na uendelee kumngojea, na yeye asikilize kilio chako, atakapokusikia atakuwa ni nuru kwako, na akiwa nuru kwako,
basi maisha yako yatakuwa mema. Basi wewe utatokana na yale mambo na dhambi ambayo unakani kama imekufunika, atakutoa kwa hiyo, na neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe, na ufalme wa Mungu utasimama kwako, na uweza wa Mungu utakuwa kwako. Barikiwa na neno la Mungu. Tuendelee kujifunza kila wakati na tuendelee kulielewa. Mungu akupende na wema wake uwe pamoja nawe. Wakati wowote unapohitaji kuongea nami, unaweza pata nambari ambayo iko hapo kwa screen ambapo unaiona. Unaweza pata, kuna wao ambao wako na nambari yangu katika WhatsApp, kuna wengine wako na nambari yangu katika Facebook. Unaweza nipata kwa njia yoyote. Kama ni kujitolea, unaweza jitolea. Kama ni msana, unaweza kuituma kwa hiyo namba. Na kama ni jambo unalohitaji kulielewa zaidi kulingana na neno la Mungu na mambo yale yengine yote ambao huwa tunaongea, unaweza nifikia na nitakusaidia kulingana na mahala ambapo naelewa. Naye Mungu atakuwa mwema katika maisha yako na katika maisha yetu. Mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe. Ni mimi wako mchungaji Daktari Reverend Mariere Joseph. Mungu awabariki sana. Asanteni.